Oh,
father mtarajiwa hujatulia tu bado bado una makeke tu. Joseph. Joseph. Maandamano. Thank you.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Nimkaribishe baba paroko wa parokia hii aje atukaribishe katika parokia yake. Endwa sana mwadhama Polikarpo Kanyaitengo, wapendwa wakuu wa mashirika, shirika la Holy Ghost Palotin na Palotin karibuni sana hapa, wapendwa sana mapadre, mashemasi, watawa wa kike na kiume, wapendwa sana wazazi wa fratela atakayekuwa shemasi, na wazazi ndugu jamaa wa mashemasi watakaopewa daraja la upadre. Wapendwa sana waumini wote mliofika hapa kwenye ibada ya misa takatifu, karibuni sana katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria Patani. Karibuni sana mjisikie Patani parokiani. Asante sana baba paroko. Tunayo furaha kubwa sana kwa vijana wetu hawa ambao watapewa daraja ya ushemasi na daraja ya upatrisho hapa katika parokia hii. Nimkaribishe sasa baba kardinali ambaye amekubali kuja kuwapa daraja hizo siku hii ya leo. Nimkaribishe atuongozee misa hii. Karibu baba kardinali. Ndugu zangu wapendwa, tusimame. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa aliyotupatia sisi wanadamu kwa mwanawe aje kwetu sisi wanadamu kutukomboa tulipokuwa tumemwasi, au walipokuwa wamemwasi wazazi wetu wa kwanza. Naye mwana alipomaliza kazi yake ya kutukomboa hakutaka kutuacha hatima, alimtuma Roho Mtakatifu ambaye tunashukuru yuko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Na ni huyo Roho Mtakatifu anayekuwa ndani ya kanisa, anayetuwezesha kufanya yale yote tunayofanya hata siku ya leo. Kwa hiyo kwa namna pekee ibada yetu ya leo inaendana na maombi yetu kwake Roho Mtakatifu aweze kuwasindikiza kwa namna pekee hawa wanaopokea daraja katika kanisa, lakini na sisi sote tuliomo katika ibada hii. Tunamwomba ili aendelee kutekeleza uwepo wake ndani yetu. Tuanze ibada yetu kwa kujuta dhambi zetu na kumwomba Mwenyezi tuweze kutenda mema zaidi kwa siku za mbele.
namkamia Mungu mwenyezi. Thank you.
kutukuza katika lango lote lililoenea katika kila kabila na taifa. Umimine vipaji vya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wote. Na yale yaliyotendwa kwa neema yako mwanzoni mwa kuhubiri Injili, uyaeneze pia sasa mioyoni mwa waamini. Tunaomba kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Oh,
Wapendwa na Mungu, sasa inafuata
baba askofu atatualika kuwaombea kwa Litania Takatifu, na wote tutasimama kwa sababu wakati huu ni wakati wa Pasaka. Kwa hiyo wote tutakuwa tumesimama. Mama kanisa mtakatifu, anaomba
kwa msaada kwa Bwana Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre. Tunafanya adhimisho
heri katika mazingira ya ibada ya Roho Mtakatifu. Na kama tulivyosikia katika somo la kwanza, watu waliokuwa wa makabila mbalimbali na wa lugha mbalimbali, bila shaka tunaweza kuongeza cha desturi, mila, rangi na misemo mbalimbali walivyo pia kuelewa yale yaliyoongelewa kwa lugha moja, wakapokea wote kwa namna moja, lakini wakisikia lugha mbalimbali. Ili kuweza kuelewa vizuri, hili fungo au hilo wazo linaloelezwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ni vizuri kurudi katika tafakari yetu kwenda hadi Agano la Kale, na tufikie kiwango kile cha matokeo ya dhambi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili anawaambia hawa na watuma: mtampokea Roho Mtakatifu, muondoe dhambi. Kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo aliunganisha ili fungo la Roho Mtakatifu na dhambi? Kwa sababu dhambi ndio chimbuko la kutokumsikiliza Mungu au kumkuhusia Mwenyezi Mungu na kumweka kando katika mipango yetu ya kumfanya binadamu awe wa kwanza kabla ya Mwenyezi Mungu. Tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya tatu, ambapo watu wanaonekana wataalamu kabisa kwa ujenzi na injinia, waliamua kujenga mnara, na mnara huo uwe mrefu kiasi cha kwenda kugusa mbingu. Kwa sababu lilikuwa ni kama wanataka kumpatia Mwenyezi Mungu shukrani, kwa sababu maneno matakatifu yanatuambia Mungu aliwapa wanadamu ulimwengu, yeye makao yake ni mbinguni. Makao ya mwenyezi mbinguni, wanadamu wakae duniani. Hawa wataalamu mainjinia wanataka wachenge mnara hadi kuguse mbingu. Maana yake ni nini? Ni kwamba watumie utaalamu wao na ujuzi wao bila kumhesabia Mwenyezi Mungu, wala bila kufanya consultation yoyote kwa Mungu,
na mwenyezi asubuhi moja akute wako mbele yangu kwa kupitia kwa mnara watakaojenga. Na hapo ndipo tulipozunguka mgawanyiko mkubwa kabisa kati ya watu. Kwanza hawakufaulu kujenga huo mnara, wala hawakufika mbali, wakawa wamechanganyika, wamechanganyikana na kuvurugana kwa sababu Mwenyezi alisambaratisha usemi wao. Ile watu ambayo hawakutaka kumshirikisha Mwenyezi akawasambaratisha. Wapendwa kwa taratibu, ndani ya kanisa mapadri, maaskofu na mashemasi wako katika kundi lile ambalo tuliweza kuita ni injinia, wale waliotaka kujenga mnara. Ni wachana mapani au kanzia mashimani mapani na maskofu. Mtiririko wa ibada ambao ninyi leo hii mnaupokea Mwenyezi Mungu anataka kuambia hili kwa njia ya Roho Mtakatifu kwamba mtafanikiwa katika kazi yenu pale tu mtakapoacha kumkuzia Mwenyezi, lakini daima mweka manani katika shughuli yote mnayofanya, la sivyo atawasambaratisha na kazi yenu ya ukasisi katika ngazi yoyote ile, iwe ya ushemasi, iwe ya ubani, kama vile nafasi ya waskofu. Tusipomweka Mwenyezi Mungu maanani katika shughuli zetu, tutakuwa kama mainjinia wale waliotaka kujenga mnara wa Babeli. Tutasambaratika na tutasambaratishwa na Mwenyezi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amewaita na wanadamu wamekubaliana na yale yaliyomo ulimwengu kwamba mnastahili kupokea daraja hizi mbili za mwanzo za ukuhani, moja kupata ushimani, pengine daraja ya pili kupata padri. Na kama nilivyosema, narudia kusema, ninyi mnakuwa ni kama wale watano wa kujenga njia au kujenga ngazi, kusudi wanadamu wapitie ngazi hiyo wamfikie Mwenyezi Mungu katika makao yake. Lakini usijaribu kufanya hivyo kwa kumfanyia Mwenyezi Mungu surprise. Hata siku moja msidiriki kutaka
kufanya chochote katika kazi yenu hiyo muhimu ya kutengeneza ngazi watu wafike kwa Mwenyezi, mkajaribu kuifanya bila consultation kwa Mwenyezi Mungu. Ni pale tu mtakapokumbuka kwamba Mwenyezi lazima aweke maanani, ndipo mtakapofaulu katika kazi yenu hiyo. Na kwa kweli, kwa sababu hamna kazi nyingine ya kufanya isipokuwa kutujengea sisi wanadamu ngazi ili tuweze kufika kwa Mwenyezi. Ndio kazi ya maana mnayopokea leo, na hakuna cha ziada. Thamani yake ni hiyo. Kazi yenu kwa kupokea daraja ni kufanyia sisi, kutujengea sisi ngazi au mnazi, ili ni jumuiya yetu kuamini tuweze kumfikia Mwenyezi. Lakini narudia tena, tusijaribu kumpa Mwenyezi Mungu surprise. Hata siku moja Mwenyezi Mungu aweze kutoa surprise na uchuzi na elimu au na kuchanja wa kibinadamu. Mwenyezi Mungu angekuwa surprise angeacha kwa Mungu. Kwa maneno mafupi ni kwamba katika lolote mtakalo lifanya kuanzia leo mnapowekwa wakfu, yote muyafanye mkimweka Mwenyezi Mungu maanani. Kama msimweke Roho Mtakatifu pembeni, msitaki kufanya chochote cha kusema ni mimi nimefanya. Hata mkijenga kanisa zuri kama hili, hata siku moja useme ni mimi paroko niliyejenga kanisa hili. Hata ukifaulu katika parokia utakayopewa au katika shughuli yoyote utakayopewa, kwa namna gani, kama usiseme ni mimi. Anayewezesha, kama tulivyosikia katika somo la pili, ni Roho Mtakatifu atendaye yote katika yote ndani ya wote. Na kama ni kazi ya Roho Mtakatifu inayofanywa na yote, sisi hatuwezi tukaanza kuoneana wivu. Bwana mwenzangu anafaa, anafaa kushika kazi yake anayoifanya. Kufaulu kwake ni kwa sababu amewezeshwa na Roho Mtakatifu. Na wewe unaweza na wala usitafute kufaulu kwa kuigiza yale ambayo mwingine amefanya. Utafaulu kama wewe kwa namna yako, lakini daima ikiwa ni Roho Mtakatifu atatenda kazi iliyomo ndani yako. Na baada ya kusema hayo maneno, sasa nasomea ile homilia inayoendelea kwa nafasi kama kwa kuwa hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu, karibu watapewa daraja ya ushemasi na upadri. Fikirini kwa makini ukuu wa madaraka hayo watakayopewa kwa Bwana.
na umechagua huduma wa Kristo mwalimu, kuhani na mchungaji, ambaye mwili wake, yaani kanisa, hujengwa bila kukoma hapa duniani. Kwa njia ya huduma hiyo, kuwa taifa la Mungu na hekalu lake kwa Roho Mtakatifu. Wakiunganika na ukuhani wa maskofu, mapadre na mashemasi, watawekwa wakfu ili waihubiri Injili, walichunge na kulitakatifuza taifa la Mungu, na waziadhimishe ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nao wayatende hayo yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba vyote kwa vyovyote mwatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Ninyi wanaume mnaopokea daraja takatifu, Bwana amewapa kielelezo, ni kama yeye alivyotenda, nanyi mtende vivyo hivyo. Hivi punde mtakuwa shemasi, yaani mtumishi wa Yesu Kristo, ambaye alijidhihirisha kati ya wanafunzi kama mtumishi. Wewe unayepokea daraja ya ushemasi, uyatimize mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikie watu kwa uchangamfu kama unamtumikia Bwana mwenyewe. Maadamu hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili, tazama kila uchafu na uchoyo kuwa kama utumishi wa Mungu. Wewe unayepokea kwa hiari daraja ya ushemasi, kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya mapendo, unapaswa kuwa mtu unayeshuhudiwa kuwa mwema, mwenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Na ninyi kati yenu mtakaohudumia katika wewe unayepewa daraja ya ushemasi,
utaelekeza huduma yako katika hali ya usaidizi, nayo itakuwa ishara ya kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana ukiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na ukiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, utambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Utakuwa huru zaidi kumtumikia Mungu na wanadamu, na mwepesi zaidi kutoa huduma yako ili wote wapate kuzaliwa upya kwa kama wana wa Mungu. Ukishirikishwa na kuthibitishwa katika imani, kujidhihirishe kama mtu asiye na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile ikupasavyo kwa hudumu wa Kristo na wagawaji kwa mfumo ya Mungu. Wala usikose kuitumikia Injili, ambayo wewe lazima uwe si msikilizaji wake tu, bali mhudumu. Nawe jifunze fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno unalolihubiri kwa kinywa ulidhihirishe kwa matendo yako, ili kwa Kristo wote wakiwishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na kumpendeza Mungu. Nawe katika siku ya mwisho utakapokwenda kumlaki Bwana, upate kumsikia akisema, "Fema mtuma mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako." Nani wana wapendwa sana, utakaopewa hivi punde, utakaoingia hivi punde katika daraja mpaka, naitwa kuitekeleza huduma ya mafundisho matakatifu kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwaminifu pekee. Hivyo wagawieni watu wote ile neno la Mungu ambalo ninyi mmelipokea kwa furaha. Mkitafakari sheria ya Mungu, angalieni daima mkasadiki yale mtakayosoma, na mkafundishe hayo mtakayosadiki, mkashike hayo
mtakayofundisha. Hivyo mafundisho yenu yawe chakula cha taifa la Mungu na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa waamini wa Kristo, ili kwa neno na kwa mfano wapate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huruma yenu waamini watatolewa kama dhabihu ya kiroho inayowaunganisha na dhabihu ya Kristo, ambayo sadaka pasipo kumwaga wa damu itatolewa kwa mikono yenu juu ya altari katika adhimisho la mafungo haya. Kwa hivyo fahamuni na eleweni vizuri mnachokifanya, na igeni hayo inayotenda, ili kila mnapoadhimisha madhari ya maadhimisho ya fumbo la kifo na ufufuo wa Bwana, jitahidini kuitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika uso wa uzima. Kwa ubatizo mtaniongezea watu taifa la Mungu. Kwa sakramenti ya kitubio mtaondolea watu dhambi zao kwa jina la Kristo na jina la Kanisa. Mtawafariji wagonjwa kwa kuwapaka mafuta matakatifu. Mnapofanya ibada takatifu, mnaposema sala za shukrani na kuomba kwa ajili ya taifa la Mungu na kwa ajili ya ulimwengu wote, kumbukeni ninyi mmetwaliwa kati ya watu na kuwekwa kwa ajili ya watu katika mambo ya mwisho. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo aliye kichwa, mchungaji, mkiungana na maaskofu na kuwa chini yao. Mjibidishe kwa kusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo katika Roho Mtakatifu. Mkazieni daima macho yenu mchungaji wetu, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Ndiye aliyekuja pia kuwatafuta na kuwaokoa wale waliopotea. Baada ya familia ya Baba Kardinali, sasa mteule wa daraja la ushemasi atajiongea hapa mbele, atasimama mbele ya askofu na askofu atamhoji juu ya nia yake ya kupokea madaraka hayo.
mwana mpendwa sana. Kabla hujajiongea kutoa daraja ya ushemasi, yakupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea daraja hili. Je, wataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama msaidizi wa mapadri na kwa maendeleo ya taifa la Kristo? Nataka. Je, wataka kuishika siri ya imani katika dhamiri zako, asemavyo Mtume, na kuhubiri imani hiyo kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya Kanisa? Nataka. Je, wataka kujitoa mhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu? Nataka. Je, wataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yako, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala za vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake, na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yako hii? Nataka. Je, wataka kuilinganisha bila kukoma maisha yako na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu yake utamigusa hata rehe? Kwa msaada wa Mungu, nataka. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika wa halali na mshirikiano kwa heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako hiyo tendo njema, yeye mwenyewe alikamilisha. Nataka.
Nataka je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu. Nataka. Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka? Nataka. Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu? Kwa msaada wa Mungu nataka. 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 Je, kwa hili kumpa askofu, kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii? Naamini. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe haikamilishi. Kuahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe haikamilishi. Je, kuahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo iliyo njema, yeye mwenyewe haikamilishi. Je, kuahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe haikamilishi. Je, kuahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe haikamilishi.
Sasa itafuatia litania takatifu ambayo ni ya kuombea hawa watakaopata daraja. Na wote watajilaza. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awaiminie kwa huruma yake na baraka yake hawa watumishi wake aliyopenda kuwaita katika daraja takatifu ya ushemasi na ukahaba. Tupige magoti. Bwana utuhurumie.
Thank you.
na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu, wewe uliye mwema uyategemeze kwa msaada wako. Watakatifuze kwa baraka yako hawa wanao tunaoamini kuwa wanafaa kutolewa ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bila kutamka kitu na kuwatiwa na mapadre wanaoshiriki ibada hii, vile vile kuweka mikono yao juu ya mteule kimya bila kusema kitu. Tendo hili ni tendo la kumsihi Roho Mtakatifu ashuke juu ya huyo aliyewekwa wakfu, akimpa tabia takatifu na mafanikio yake, na kumtenga kwa ajili ya kazi takatifu aliyoteuliwa kwayo. Na tendo hilo ndilo hasa upadrisho, ushemasi wenyewe na upadrisho wenyewe, yaani kuweka wakfu nalo. Uwe nasi ya Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu tusimame. Uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila baraka, wewe uishi milele na kufanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima. Wayafanya yote na kwa njia ya neno lako liye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yake wayatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye kufuata ndani yake kwa wingi na mapaji ya mbinguni, na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umevijalia vijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema, wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wao wenyewe waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihudumia neno la Mungu. Wakishateua hawa watu kwa kuomba na kwa kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa Bwana, tunakuomba
kusikiliza sala zetu. Mtazame kwa wema huyu mtumishi wako tunayemweka wakfu katika daraja ya ushemasi, ili atumikie katika hatara yako takatifu. E Bwana, tunakuomba mshushie Roho wako Mtakatifu ili aimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, apate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Awe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, mwenye upendo, mwenye pendo lisilo na unafiki, mwenye bidii kwa wagonjwa na walio maskini, mnyenyekevu katika cheo chake, mwenye moyo mnyofu na ulio safi, mwaminifu katika nidhamu ya kiroho, katika tabia yake yanaye maongozi yako, ili kwa mfano wa mwenendo wake apate wafuasi katika taifa lako takatifu, naye akitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri adumu kuwa imara na thabiti katika roho hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani, aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumikia, asahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Shemasi ataingia mbele ya kuhani na atapewa kitabu cha Injili. Kazi yake ni kuhubiri. Mapadri msiwaingilie katika kazi hii. Pokea Injili ya Kristo ambayo imewekwa kwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofanya, utakayofundisha. Sasa shemasi mkono wa kuume juu mpaka sala itakapoisha.
Thank you.
uwe nasi Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ni asili ya ardhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote unanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani, wapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale ulivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipoweka Musa na Haruni kutawala, na uliwachagua watu katika ngazi ya hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza Roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lake. Ndivyo ulivyowachalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa makasisi wa kutosha kutoa sadaka za imani ambazo zilikuwa mfano kwa mambo yatakayokuja, kukidhi hali inayolingana na mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, baba mwema ulimtuma mwanao wa duniani, yaani Yesu aliye mtume wa na kuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake uliowatakasa katika ukweli, washiriki utume wake. Nao hao nao waliongezea wana waandamizi na kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, ee Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. Ee Baba mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre. Utie upya rohoni mwao roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja ya pili ambayo wamepokea kutoka kwako, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema kwa daraja yetu, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe watawali waaminifu wa maandiko yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na lilindwe hata katika mipaka.
wawe daima na utulivu na Bwana. Kwa kuwa kwa kuwa kuna yana katika ya watu walio katiliwa na pia taifa na yote na taifa yote ya pate kukutani katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja kuu na lisikie kujumuika kwake katika upande wake. Tunaomba ardhi kwa njia ya Mungu daima na milele. Kwa sababu sasa ni mapadre, watakuwa kama mapadre, watapewa mavazi ya kipadre. Wengine namba kipadre ikiwa imesimama wima na pia kasula. Haya ni mavazi ambayo yanahusu ofisi yao na yanaashiria mamlaka yao. Stola huwakilisha mamlaka aliyonayo padre na utayari wa kutumikia katika nafasi ya Kristo mwenyewe. Kama hayuko tunafanya hiyo kazi. Kasula ni vazi la kuhani la kuadhimishia Ekaristi kuu na ni vazi la kuhani. Baada ya hapo watajongea mbele mmoja mmoja, watapaka mafuta viganjani na upako wa mikono, unamaanisha kuwa mikono ya kuhani pia aliyewekwa wakfu imeandaliwa kwa kazi takatifu na ni viungo ambavyo vitakuwa sehemu ya huduma ya kuhani, kwa mfano kutoa mkate na divai, kuwatia mafuta wagonjwa na kuwabariki watu. Askofu atasema wakati anapopaka mafuta kwenye mikono yao, Baba alitia mafuta Bwana wetu Yesu Kristo kupitia mpya Roho Mtakatifu. Yesu akuhifadhi ili utakase watu wa Kristo na mpodee Mungu ndani. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo,
ambaye alipaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu akulinde kwa ajili ya kuwatakasa kwa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, kwa ajili akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Baada ya tendo hilo la kutamkwa mafuta viganjani kwa ajili ya kuwatakasa watu, sasa watakabidhiwa vifaa vya kutendea kazi, na vifaa hivi vikuu ni mkate na divai. Ekaristi Takatifu ndiyo hasa Ekaristi Takatifu ndio hasa mtima wa sakramenti ya daraja takatifu. Hivyo tendo hilo huonyesha kuwa padre mpya ni lazima kuadhimisha fungo hilo kwa maisha yake yote, na maana yake kuelezwa na maneno ya mtakayo na askofu akimkabidhi akisema: pokea kutoka kwa wale watakatifu wa Mungu zawadi zitolewazo kwake. Jua unachofanya na utafakari haya utakayoadhimisha. Linganisha maisha yako kwenye fungo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu.
fahamu hayo utakayotenda, kuanza hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuanza hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Vifaa hivyo vya kazi sasa, Baba Mwadhama atawatakia amani, alafu wakuu wa mashirika, alafu baadaye watawatakia amani mapadre kwa kuwafungia, manake wako zaidi ya 200 hapa. Kwa hiyo kila mmoja akija
Now I'm going to take out to the end.
ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Bwana uache kuwakusanya watu kwako ilitoka mawe ya jua hata machweo yake na viu safi tolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili kuvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuwa kuwatumishe mafungo haya. Maana yeye mwenyewe sikula nikotolewa alikuwa na mkate yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako mwenye heri, na mashahidi wako tukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Isaac Amani, msaidizi wake Prosper Limo, maaskofu na hawa mtumishi wako uliopenda kuwapa leo daraja ya ushemasi na upadre, na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako kwa kusanya kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani,
uwapokee kwa wema katika ufalme wako. Ndugu zetu marehemu na wote waliowakaribia ukiwa umependeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushindishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake na ujalio ulimwengu mema yote. Mpeane amani.
Bwana wajalie watumishi wako wanaoshibishwa chakula na kinywaji cha mbinguni, ili katika kupania utukufu wako na wokovu wa waamini watambulikane kwa watumishi waaminifu wa Injili, wa sakramenti na wa mapendo. Naomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.